Kwa majina ni Benjamin Muli Malawa, mkulima wa organic farming katika hii sehemu ya Kimango Village, Katanki Ward, Yata Sub County. Nimekuwa kwa huu kulipa kwa zaidi ya miaka mitano hivi. Na uanga na lima chakula tofauti tofauti kama vile mboka, marake, cowpeas na mahindi. Nimeona organic farming iko na manufaa sana kwa vile na lima sehemu kidogo, alafu napata mafuno mengi. Nilikuwa napata mafunzo kwa mafunzo yangu ile mengi nilipata kwa shirika inaitwa Pelham Kenya. Inakuwa na tupeleka sehemu tofauti tofauti kama Road Kenya. Tukasoma mambo ya kilimo ya organic farming, na hapo ndo nikapata a lot of knowledge. Kwa natengeneza chicken soup, mborea ya kuku, kinyesi cha kuku. Alafu kwa vile ndo nimeona inafanya mzuri sana katika mimea yangu, inaleta a lot of products. Kutoka nilianza hii kilimo ya organic farming nikitumia kinyesi ya kuku, nimeona imekuwa inaleta mazao mengi. So kama vile mwanzo nilikuwa natumia ile ya ng'ombe, kwa hivyo nilikilinganisha na ng'ombe ama ya mbuzi, nimepata hii ya kuku iko na manufaa kubwa sana. Kwa mchanga yangu imebadilika, zamani ilikuwa itoi kitu, ilikuwa itoi mafuno bora zaidi. Wakati nimeanza kutumia hii ndo nimeona imeanza kuproduce a lot of mafuno poa. Wakati nikivuna mafuno yangu wanga nausea watu rejareja kwa soko ile iko karibu kama chua Katangi, na wengine pia wanakuja kuchukua hapa kwa nyumba hapa shambani. Nikiuza uanga napata mapato, ambapo yale mapato uanga naweza kutumia kwa kulipia watoto school fees, ingine kufanya kuinua biashara yangu kando kando. Ingine nimefungua ya kuuza hii organic farming produce kama vile mboka kwa soko ile iko karibu Kisesini hapa. Soko kukiwa kuna mvua mzuri, soko wanga so mbaya, wanga ni nzuri. Nzuri ile nimeona ni kuongeza ile produce ya farm produce. Sababu hakuna watu wengi wanajua hii organic farming, na watu wanaipendelea sana ile approach yao kwa organic farming. It is now becoming, you know, of great use. Ningependa sana ikiwezekana hii mafunzo ya organic farming ikiendelea sana, watu wetu watakuwa na wanaweza kuwa na manufaa zaidi kulingana na wakipata hiyo masomo, wanaweza kuwa na wana practice mambo ya organic farming, na itakuwa ni ya manufaa kwa wao na watu wao pia. Ile mambo nimefaidika sana kwa hii mambo ya hii project za masomo. Nafikiri sikuwa na knowledge initially. Sasa hii nafanya kulingana na vile nilikuwa nimesomeshwa na Pelham Kenya. Sasa haya masomo yamenisaidia sana. Ningeomba ikiendelea hivyo itakuwa ni mzuri sana.